Haya ya soka yanaarifu mtazamaji kwamba uchaguzi wa shirikisho la soka humu nchini ambao umeratibiwa kuandaliwa tarehe 17 mwezi ujao huenda ukakosa kuandaliwa baada ya kundi la washikadau wa soka kumwandikia barua msajili wa mashirikisho ya michezo kupinga kuandaliwa kwa uchaguzi huo. Kundi hilo linadai kuwa maafisa wa sasa wa shirikisho la FKF hawana mamlaka ya kuandaa uchaguzi kwa kuwa muda wao wa kuhudumu ulikwisha mwezi Novemba mwaka uliopita. Kundi hilo pia limesema kuwa ofisi ya sasa ya FKF haijatimiza masharti yoyote ya msajili wa vyama vya michezo, kwa hivyo katiba ya sasa si halali. Haya yanajiri siku chache tu baada ya wagombezi wanne wa kiti cha wenyekiti Samnya Mwea, Twaha Mbarak, Nicholas Musonye, hali kadhalika Sami Shurei, kukosa kuwasilisha stakabadhi zao za uteuzi kwa bodi itakayosimamia uchaguzi wa FKF, wakidai kuwa kuna kasoro nyingi katika mchakato mzima wa kuandaa uchaguzi huo.